Hello Tanzania, hello ladies and gentlemen. Niche Mgoma Diwizi wa Source TV. Ebwana, ni katika shamla shamla za kuelekea siku ya uzinduzi wa movie yetu ya Sova and Sovana. Ebwana, leo live na Madam Sovana ambaye ni moja kati ya washiriki walioshiriki katika movie hiyo. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu. Ebwana, live na mtoto mzuri huyu hapa. Ebwana, Mrs. Sovana, mambo vipi? Salama tu, habari. Ongela kwa kupendeza kwanza. Asante. Niambie. Mishi ziko vipi? Bwana, embu uambie wa Tanzania kwamba wewe ni nani na nini kina happen hapa mpaka dakika hii tuko mimi na wewe. Wafurahie ujio mzuri, wafurahie kitu kizuri. Umo ndani kuna vitu vingi visafi. Yaani mapenzi hivyo, yani movie na kila design ya kumfundisha kila mwanadamu akaangalia au kila umri mtu akaangalia na akapenda kitu ambacho tumekifanya mule ndani. So wategemee kitu kizuri. Okay, sawa. Sovana, naamini wewe ni kati ni moja hapo kati ya washiriki wakubwa walioshiriki katika movie. So naamini kuna changamoto na nini ambazo watu lazima mzipitie katika kufanikisha jambo fulani. Je, kwa wewe binafsi ni changamoto gani labda umezipitia ama ni changamoto gani kwa ujumla mmezipitia mpaka kukamilisha swala hilo hapo? Changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunakabiliana nazo na tunajaribu kuweka mambo sawa. Lakini changamoto, hakuna mtu ambaye anatamani kitu kizuri asipitie kwanza changamoto. So changamoto ziko ni nyingi nyingi, hazielezeki, lakini tunashukuru Mungu tunakabiliana nazo na tumefanya kazi nzuri. Tutegemee ujio mzuri na tumefanya kitu kizuri. Okay, sawa. Hii issue ya uzinduzi iko vipi? Kwa maana mwanzo matangazo yalikuwepo ni tarehe 7 mwezi wa 8 kama sikosei. Yeah, so naona kama mmesogeza mbele na sikia sasa hivi ni tarehe 23. Je, ni kwa nini labda mkabadilisha tarehe na nini? Unajua maneno yamekuwa ni mengi sana na kila mtu amekuwa anahoji vile ambavyo yeye anajisikia. Lakini mambo yaliingiliana na hakuna kitu kingine, ni maandalizi tu ya sisi wenyewe yalikuwa hajakaa vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu ambacho hakiwezi kumpendeza mtu yoyote. So tutegemee ujio mwingine, tutegemee mabadiliko mengine. Tumefanya vizuri na tunafurahia watu wote ambao watakuja kuingia siku hiyo kwa white tiketi zao ili kuona kuna nini na nini na nini kitaendelea. Tumefanya kitu kizuri, kwa hiyo tunaomba radhi, lakini watakavyoviona siku hiyo itakuwa ni vitu vizuri kwa sababu tumefanya maandalizi mazuri tofauti na mwanzo ambayo mtu angeweza kufika afu baadaye akaja kujenga tofauti. Kwa hiyo hivyo wakaribie kwa wingi. Ndio basi, utawaambia utawaaminisha vipi wa Tanzania labda kwamba haiwezi ikatokea mistake tena kama ilotokea siku za nyuma, labda maybe tarehe ikabadilishwa na nini? Siwezi kusema kwamba inaweza kujirudia tena kwa sababu hii ni uhakika na tumejipanga. Sisi wenyewe hatujapendezwa nacho, lakini hii hatuwezi kukosea tena. Tumejirekebisha na mambo yanaendelea kuwa mazuri, na siku hiyo tutakuwa na watu wengi wengi wengi, tutakuwa na wageni wetu rasmi. Kwa hiyo hatuwezi kukosea tena kwa sababu tulishakosea kwanza. Kwa hiyo hivi tunaendelea. Jamani, watu wengi wanajaji wanapoweza, kila mtu anajiuliza maswali yake, lakini kwetu sisi tumtegemee comedian. Ni mtu ambaye anajulikana Tanzania nzima na nje. Tin White tumtegemee siku hiyo. Oh, Tin White. Yeah. Yes. Kishoka. Kishoka pia atakuwepo. Atakuwepo siku hiyo. Na babu yangu, mzee wangu ambaye tumecheza wote katika movie ile bila kukosa, mzee Msisiri, Fadhili Msisiri. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Yes, bwana fresh sana. Thank you kwa time yako. Ewe Mtanzania ambaye unafuatilia kipindi hichi kwa muda huu. Hivyo, hii sio ya kukosa mtu wangu, itakuwa ni tarehe 23 mwezi huu wa 8. Ukumbi utakuwa ni Akilimali Pub. Wai tiketi yako, tiketi zinapatikana kwa wingi sana. Shut up, shut up, shut up mtu wangu.